Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Al-Amnu TV, tunasema tu alhamdulillah tumewasili Rumonge kwa usalama na hali zetu ni nzuri alhamdulillah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na sasa tumefika katika ukumbi ambapo kutafanyika kongamano ambalo limeandaliwa na baraza la maimamu sawa na tarehe 16 za mwezi wa 4 ikiwa ni tarehe 25 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumewasili katika uwanja huu ambao ni juhudi za wakina mama hapa Rumonge wameweza kukamilisha hili japokuwa bado ujenzi unaendelea alhamdulillah. Tunaona maandalizi ni mazuri na kina mama wa Rumonge wameshaweza kuwasili katika ukumbi ijapokuwa mashaha hawajafika lakini kina mama waliweza kufika mapema alhamdulillah. Wapenzi watazamaji wa Al-Amnu TV, endelea kufuatilia Al-Amnu TV. Al-Amnu TV tupo hapa Rumonge kuendelea kukuletea matangazo moja kwa moja ili uweze kufaidika wewe ambao au kuweza kupata fursa ya kufika hapa Rumonge. Santeni. Al-Amnu TV. Mwalimu wa huu umma, kiigizo chema katika dunia hii, ambaye kaipata bahati kati ya mitume 25, yeye ndiye atawatetea wanadamu yaumul kiyama, na si mwingine ni mtume Muhammad. Watukufu wa Islam, kiongozi wa baraza kuu la maimam nchini Burundi, kiongozi naibu wa baraza kuu la maimamu nchini Burundi, kiongozi wa da'wa ndani ya baraza kuu la maimamu nchini Burundi, viongozi ambao mko ndani ya baraza kuu la maimamu nchini Burundi, nami nikiwemo, nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo nimesimama hapa kama kiongozi wa mkoa wa Rumonge ndani ya Uislamu Komibo. Hawa ambao wako hapa mbele mnawaona ndugu zangu sana. Sana. Maana umoja wa maimamu tumeusimamisha tukiambatana sote mnatuona hapa. Zama hizo mimi nilikuwa sekretari general wa maimamu nchini Burundi. Mheshimiwa Maalim Abdi John akiwa kiongozi, Mheshimiwa Sheikh Jamal Swalah akiwa naibu kiongozi na akiwa ndio kiongozi wa mkoa wa Bujumbura. Nina huzuni kubwa na furaha kubwa kuona siku ya leo wamekuja kuinua Rumonge. Mungu awalipe. Kweli ma kadara Allah kana anachokadiria Allah kuwa kitakuwa ni Allah muweza. Ndugu zangu viongozi, ninakukaribisheni katika mkoa wa Rumonge. Mjihisi mko Bujumbura, maana hakuna mtu yuko na ndugu Bujumbura akamkosa ndugu Rumonge. Huyo sio wa Bujumbura, huyo atakuwa alitoka Changugu. Lakini kitovu Buyenzi lazima na ndugu Rumonge. Ndugu yangu Sheikh Jamali yuko hapa, tumeanza naye kwa mwalimu wa stara. Tumetoka kwa mwalimu wa stara tumekwenda Bujumbura, tuko Kabondo pamoja na ndugu yangu mwalimu Abdi, tuko pamoja wote mnaona tuko hapa. Tulikuwa pamoja, tumekwenda mpaka kumaliza markazi tukagawana njia. Waliokwenda Saudia walikwenda, waliokwenda Sudan, waliokwenda Egypt na kungine. Lakini sote tuko katika ulingo mmoja wa da'wa, na Mungu atufishe katika da'wa. Kwa hiyo Rumonge ina amani, Rumonge ina salama, Rumonge ni mkoa wa wala samaki. Sio maharagi hapa. Sio vitumba hapa. Wala samaki. Ambapo hakuna mtu alikwenda hospitali akaambiwa na dokta usili samaki haiwagi. Na dokta akisema hivyo hakusoma.
Hilo tambua usili nyama, usili maharagwe, kwa hivyo nakukaribisheni sana. Allah alivyokuleteni kwa kheri na baraka na amani, pia akurejesheni kwa kheri na amani na salama. Ila mjihisi mko nyumbani, hakuna tatizo litakupateni tuko hapa. Tutahili kwa hali yeyote. Hivyo, sinto kuchukueni muda mrefu, nikitizama kusotoni na mwana Abdul Shakur. Tumetumika naye barabara ya saba, msikitini pale, alhamdulillah. Sijaishi na mtu Bujumbura kwa ubaya. Sijaishi na mtu Bujumbura kwa tatizo. Ndugu zangu wako hapa mashahidi, ambapo tumeishi nao kwa wema na amani na salama. Na hadi leo, bado tuna amani na salama mimi na wao. Wamenitoja dakika, tunakuja Rumoni, nikamwambia karibuni. Kwa hivyo, Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala, ajalie yale watayofikisha hapa, muende majumbani mkafanyie kazi. Yale watakufikishie, madamu ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, muende majumbani muyafanyie kazi ili mpate faraja za dunia na akhera. Sina zaidi ya hilo, ila nikisema karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Wabillahi taufiq. Mnajua kuna mengi niko yenu. Mtu kiwa kiongozi wa mkuu kuna mengi. Hivi kuna kikao kingine nakwenda kufungua. Lakini kwa sababu hawa ni ndugu zangu na ni lazima yangu, naenda kufungua nitarudi niwe nao. Siwezi kuwatoka. Siwezi kuwatoka. Wanajua tulivyoishi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngo yote hii ambayo imetendeka mpaka kufika hapa, Sheikh Ibrahim, departema ya da'wa, waheshimiwa viongozi, mahamira wa wakina mama hapa, waheshimiwa kwake kwa waume ambao nyote mmekusanyika katika ukumbi mzuri huyu, hembu niitoe salamu ya heshima. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Sheikh Abdi John. Tunashukuru sana kuona tumewezeshwa na Mwenyezi Mungu kufika katika ardhi nzuri ambayo inapendeza, na uzuri wake ni uzuri, na kila cheupe ni cheupe tu, hata kama utakataa wewe utajimaliza mwenyewe. Ni cheupe. Naam. Tumekaribishwa vizuri. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Na nyuma yetu kuna kuja kwa steer nadhani ni 4. Wanakuja kwa steer 4 kama dakika 3, 5 patakuwa pamechafuka hapa. Semeni inshallah. Sasa kamati ya mapokezi kama itaweza itoe haya maji kidogo hapa, waweke hata hema, ile kamati ya maandalizi huko, tafute vitu kwa dakika ndogo sana. Wao wamekausha, leo ni leo jameni. Hey, si mchezo. Ambaye amekataa kuja tu kwa kuvimbana luroho lwake lutampasukia mwenyewe. Takbir. Hii ni Rumonge, na tutakuwa hapa Rumonge kwa raha na furaha. Mapokezi yenu yatakuwa mazuri insha Allah. Tunafikiria hatutaki hao wageni wakae barabarani, tena pawe delegation kidogo ya kuwapokea, tusiaibiki, maanake si tumewaleta kwa stir nne toka Bujumbura kuja kusupportini nyie, si kitu kidogo. Inshallah Mwenyezi Mungu aturahisishie mipangilio yetu ya leo, kitakavyoanza kongamano letu kwa salama, lifikie pazuri kwa salama. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Amn TV.